siku ya leo bwana msanii Mbosso kani kutokea lebo ya WCB ameweza kuachia ngoma yake ya Selemani au Sele. Bwana Sele official video now is out kupitia mtandao wa YouTube, unaweza ukaitizama. Sasa kabla hujafika mbali, nilikuwa nataka tuchambue na tuangazie vitu vidogo kutoka katika video ya ngoma ya Sele. Bwana, video ngoma ya Sele imefanywa na director mkubwa Tanzania ambaye anafahamika kama Ivan Created au Ivan kama Ivan. Na hii ngoma ukiangalia ndani bwana, Sele mwenyewe aliyotajwa huko ndani ni mtu fulani hivi wa kuchekesha sana. Ila ukienda kwenye madansa bwana, ngoma hii madansa wengi wamekuwa ni madansa wa kike. Nimemwona dansa mkubwa kama Mrs. Energy Set Phoebe, na nimemwona dansa mwingine kama Baby Drama wakiwa wamedansi huko ndani. Hii ngoma kikweli mimi sio muongo, video yake ni kali sana kwa sababu kiwalisia sana kachukua maeneo ya Uswazi, na Sele mwenyewe ameweza kuvaa uhusika wa Selemani. Mimi kama Cruz Masoli naweza nikasema hii ni moja kati ya ngoma kali zaidi ambayo imewahi kutokea. Na tangu itoke baada ya masaa matatu imeshika nafasi ya 14 on trending kupitia mtandao wa YouTube. Basi usiache kutazama ngoma ya Selemani kutoka kwa msanii Mbosso Mbosso Khan, na mimi nafahamika kama Cruz Masoli.